El otro es Guanardo, ¿y tú? Asha. De manera, todo lo que es jambo, ¿eh? Mira, mira, Semba. Hey, bata, cuivaga. Hey, bata, cuivaga. Toga, cuivaga. Toga, cuivaga, tobago. Tu dipanga, au tu pangwe. Munataka tu dipange. Wangapu wakependa tu dipange. Izwe, izwe na izwe tuwe kura yanyike. Kenya alima. Na roero leero nene. Roi kakere romae na toro etu leato nini. Toichere ina kwa rutote. Ona kiugo kia degwa emweka na igere. Ena ngombe inyanya. Ne hane degwa ni yakinja kawela. Ene magona tima. Igere si yako gali ya korogira maita maige. Eno ne ya korogira wani. Ene tena igwa na. Totika kuma akuo. Tuchipepe sisi wenyewe. Tulelewana. Kama ni kwenda harusi, tuende kama tumejipanga. Kama ni nani, hata kama ni Ruto, ama ni nani, akikuja, atapata nyumba iko pamoja. Na kutile mbondo tu lahura, kutile mbondo tuwe nabara nake, ni William Ruto ni murata wakua. Raisi Kenyatta ni murata wakua. Odiga ni murata wakua. Nende moyo ze, atile mbondo itoi. Na maga haka, toku muimelia, oh! Hello? Hello? Wana kama kono aigane. Na igane maga dadwe ka rais. Otire. Wangapi wakependa ni kuwa rais jamani? Otire. Mimi nimetoka Meru na watu ya Meru wamesema kama tosha. Hakuna. Na nie die kedo dele dadi yaga. No iya. Nie dai ya kedo. No iya. Na do komine tene. No iya. Wana kama mbere kura dege Kenya ngimba. Okay, igane. Moyo tayake mie dale yako. Tiga ndo ni ndege. Nokwenda.